بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، نسمى الشيخ شعراوي رحمة الله عليه كتك من هناك حكمة، نسمى: كلما زادت الصدقة زاد الرزق، وكلما زاد الخشوع في الصلاة زادت السعادة، وكلما زاد بر الوالدين زاد التوفيق بحياتك. شيخ الشعراوي، هاني من هناك حكمة شعراوي رحمة الله عليه، نسيمة: كلما زادت الصدقة زاد الرزق، كلما زاد الخشوع في الصلاة زادت السعادة، كلما زاد بر الوالدين زاد التوفيق بحياتك. من النهاية طبعا يرتين يقولي صحيح كما تتكاتك في كيرسانا كونين نسيم الشيخ شعراوي: كلما زادت الصدقة زاد الرزق. كلا الصدقة كيزيدي نكوزيدي بس الرزق ياكو نزيدي. نعم، كما لبك موفو كيفانيا ينوندوها بركة كتك مالياكو. الزينة يورث الفقر، فانو زينة إنا وكا نماك إنا بيكشو فقيرجو. نعم، الرجل يحرم الرزق، يمكن أن يمر رزقي بالذنب يصيبه وصاب الذنب فلاني. كذلك ربا يمنع الرزق، لأن هو حلال كبيسة كالكمال، لكن ممكن تو صدقة ينزلش بركة ينزلش مالي. لو كما لو سمعت مثل صدقة: ما نقصت صدقة من مال. هاي جبنكوزة كبيسة كتو صدقة كواكو هبي يبونكو ذات كمالياكو. نهي دليلي إذا ثبتيش قولي من زمك سبحانه وتعالى في القرآن: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. تشرت من تكتمية قولي لي أنجي أخيري بس يجيكم من زمك التليك بدلاك، يعني كنت أنا مليون موجة أكتوى لك موجة. Asifikiri kwamba imebaki laki tisa. Vipi analeta? Kwa njia anayotaka Mwenyezi Mungu. Kwanza anakutilia baraka katika laki tisa, halafu anakutafutia njia za kuweza kuzipata zile na zaidi bado. Fahuwa yukhlifu. Hatuwezi kujua njia gani Mwenyezi Mungu anaweza kuletea, kwa sababu mwenyewe kishatoa ahadi. Mwenyewe tu kutoa: ma anfaktu min shein, hata chochote kidogo, min shein, fahuwa yukhlifu. Kwa hivyo katika hadithi hilo sema: ma naqasat sadaqatu min mali, sadaka haijapunguza mali. Usifanye hesabu ya kwamba mi na mia nikitoa 2.5% katika zaka nabakia 97%, imepungua bwana. La wallahi, sisi na saba zenye barka sio sawa sana mia isiokuwa na barka, isiotolea mbili na nusu ya haki ya Mwenyezi Mungu. Haki ya Mwenyezi Mungu jatoa na kakuamrisha, aliokupa kakuamrisha utoe, utaki kutoa halafu zitabakia hivyo, la, lazima zitapotea kwa njia nyingine, zitaibiwa, utazipoteza. Leo una ugonjwa mdogo tu, haya, nenda hospitali hii, umeshindwa, nenda hospitali ya pili, hujatengenekewa mpaka pesa zako zinapotea. Na yule mwenye kutoa mbili na nusu, unaona 97 na nusu ndio ilobakia imepungua. La wallahi, anapoumwa yule akishakula aspirin panadoli, ameshamwondokea maradhi, subhanallah, katumia miti shamba au chochote kile ambacho kwa mujibu wa tibbi nabawi ikamponesha. Na uende mara upande chombo, uende nchi nyingine ukatafute ilaji matibabu, na huku unapoteza pesa zako kwa wingi. Kwa hivyo hadithi hii imetaja mambo matatu, lakini kwa muhimu sadaka, ukitoa katika mali yako basi mali haipungui bali inatiwa baraka. Alivyosema Mwenyezi Mungu: yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu anatoa baraka katika riba kabisa. Wa yurbi sadaqat, anatia baraka na zinazidi katika kutoa sadaqa. Naam, kwa hivyo sadaqa taftahu babu rizq, taftahu babu rizq, sadaqa inafungua milango rizq. Na jambo la pili anasema Sheikh Shahrawi: kulama zala alkhushu' fi salah zadat as-sa'ada, na kila khushuu ikizidi, na khushuu inakuja katika kuconcentrate na kile unachokisoma. Na ndio kwa maana hapa tunaambiwa tujifunze, tujue Qur'ani
na unachokisoma katika sala yako au kinachosomwa ukakisikia kama umehifadhi na unajua maana yake, basi moyo unatulia, unapata utulivu na furaha, moyo unakuwa baridi kabisa, kwa sababu pale unapoona maneno ya Mwenyezi Mungu yanakuambia nini, yale maneno yanakuelekeza katika mambo yapi ya kheri, unahisi kwamba uko katika utulivu na uko karibu na Mola wako, hasa kila khushuu inapozidi kwa kusikia maneno ya Allah, na ndo sala yako inapokuwa makbula inda Allah insha Allah. Kwa hivyo inazidi furaha na utulivu wa moyo na khushuu pindipo unaposali. Na Mtume sala salam alimwambia Bilali aqimu sala, kasema arihna biha ya Bilal, arihna biha, tutie katika raha, tupate kusali, usicheleweshe. Yani maanake nabi aqimu yala, ingia katika sala, ingia katika kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Na sala unazungumza na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Alafu anasema tena Shekh Sharawi, kulama zada biru lwalidain zada taufiq bihayatika, kila ukizidisha kufanya wema kwa wazee wako inazidi taufiq kufanikiwa katika maisha yako, bihayatika, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla tabudu illa iyah, kishapitisha hukumu usimwabudu ye ila yeye tu. Halafu hatua ya pili, jambo alolipa kipaumbele Mwenyezi Mungu, wa bilwalidaini ihsana, kufanyia wema wazee wawili. Na kuwafanyia wema wazee wawili ni jambo ambalo ni sehemu, ni ibada kubwa sana. Birrul walidain ibada kubwa sana, na ilipokuja kwamba ni amri kwamba baada ya kumwabudu Allah tu ufanye mema, tizama namna gani Mwenyezi Mungu alivyotilia nguvu wazee, namna gani waheshimiwe na kusikilizwa. Na hizo aya nilizoisoma katika sura Isra, na yote yaliyoelekezwa usiwe mjeuri kwake, unatakul lahuma ufa, la ile ufu neno dogo, usionyeshe kama umekereka na jambo, hata ikiwa nakutuma sana unateseka kwa ajili yao, wallahi uteseki, uko katika kheri kubwa. Na jambo lolote linapokufika katika jambo hilo, na tabu na shida, machofu unapata, ujue machofu yale yamejaa baraka Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu ndani yake. Na unapofanya wema kwa wazee wawili, ndio ambao unapata taufik, unapata taufik kutengenekiwa na mambo yako duniani yote yote, heshima unapata, furaha unatengenekiwa na maisha yako, kurab tafriji, kurab mazongi mengi yanaondoka katika maisha yako, dhiki yote inaondoka na taabu na baraka inakushukia, na hiyo ndio inakufanyia wepesi njia yako ya kwenda peponi. Iko Mwenyezi Mungu anasema aljannatu tahta aqdami, Mtume sala salam anasema aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo iko katika chini za nyayo za mama. Na hata unasema katika habari ya Uwais aliambua Umar bin Khattab na Mtume sala salam, ukimwona Uwais mwambie akuombee dua, yani dua yake mustajab. Uwais nani hajamjua ila baada min alyaman, anasema toka Yemen, alipokuwa katika ukhalifa wake, kila akija kifika mwaka wa hija anauliza afikum Uwais, afikum Uwais, yuko Uwais kwenye nyewe mpaka siku ya kaba, Uwais yupo, namtakia nini? Kisee cha Mungu ule tabani, hakuna moja anayemshughulikia yuko pale fulani, akakutana naye siyo sehemu ya Mina nafikiri, akaambia wewe Mina, wewe ndo Uwais? Akaambia na mimi Uwais, wewe ndo kadha kadha kadha. Na kwa hiyo Mtume sala salam kanaambia ukimwona Uwais mwambia kuombe dua, ukimwona Uwais mwambia kuombe dua. Akamwombea dua, baada ya kumwombea kilimjalie kila la kheri ya Rab. Alafu baada ya kaambia, sikiliza, njoo kae kwangu hapa, tutakupa nyumba pale pa kukaa, tutakupa. Kaambia, sikiliza, wacha mimi nikuombee dua sasa hivi, na mimi sharti yangu usije ukanitaja mbele ya mtu yote. Huyo akaondoka akamwachia. Anasema katika vitabu kisoma, innama manaa uwaisan an yaqdumu ala nabii sallallahu alaihi wasallam biruhu biummi, kitu kilichomzuia Uwais kukosa ile jina la usahaba, kwa sababu sahaba kila alimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huko Yemen alipokuwa amekaa, kila kitaka kwenda kuhiji, kwenda kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, aona vipi nitakwenda huko nimwache mamangu,
وبره لأمه أو بره بأمه كلك فanya wema mamake na kuhakikisha mpaka anafariki awe anamhudumia tu. Ili jambo lilomfanya Mwenyezi Mungu akakubali dua yake, Mwenyezi Mungu akamtolea habari zake mpaka kwa Mtume sasala. Kuna mtu huko kigogo huko mempenda kwa sababu ya birru biummi. Kwa hivyo birru walidaini ni muhimu sana jamani. Hadha wallahu alam.